baadhi ya maambukizi mengine, kwa mfano malaria ama kifua kikuu, na wakati mwingine hata HIV inaweza isi, mama anaweza kawa na matatizo lakini mtoto asipate, kwa sababu kati ya mama na mtoto kuna barrier ama kuna ulinzi ambayo inaitwa placenta. Hichi kinahakikisha kwamba vile vijidudu maambukizi kwa mfano malaria hayawezi yakapita kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na kwa hivyo hii ndio njia ambayo inaweza ikasaidia mtoto asipate haya maambukizi ambayo tunasema placenta ina contain ama ina protect wasiwazuru watoto. Katika kile kipindi cha tunasema first trimester ambazo ni wiki moja mpaka wiki ya 13, hapa mtoto anatengenezwa ile mifumo yake, ndio kipindi tunasema cha organogenesis. Na kama haya maambukizi yatatokea katika kipindi hichi, basi huyu mtoto ana hatari kubwa ya either kupata utindi wa ubongo au mtoto akazaliwa na kichwa kikubwa ama kichwa kidogo, au akapata matatizo kwenye mfumo wa kusikia akawa kiziwi, au akapata matatizo kwenye mfumo wa kuona akawa kipofu. Maswali yako bado ni mengi kweli kweli, na shukrani sana kwa sababu umeendelea kutusupport na umeendelea kuhakikisha kwamba yale ambayo yanakukera yanatoka nje na unatuliza sisi, hususan kwenye swala zima la afya. Wiki ijayo tutaendelea kuzungumzia afya hii hii ya uzazi na tutaendelea kukupa wewe majibu. Kwa leo hii hapa ndo tumefikia mwisho kabisa wa sehemu ya maswali na majibu. Sasa hivi basi inabidi tuende kwenye sehemu yetu ya tatu bila kupoteza wakati. Na sehemu hii ni sehemu ambayo inatupa sisi nafasi ya kukutembelea wewe huko mtaani kwako. Sisi tunaita Afya Check Mtaani. Na leo hii basi kwenye Afya Check Mtaani tunataka tuzungumzie ugonjwa ambao wengi wetu tunaufahamu. Ugonjwa huu unaitwa typhoid fever au homa ya typhoid, ambayo leo hii tunataka tuizungumzie kidogo. Ni nini ambacho kinasababisha watu wapate typhoid fever? Ni kwa nini unapata typhoid? Na unafanyaje ili uweze kujiepusha na ugonjwa huu wa typhoid? Hebu twendeni basi tukaone kile ambacho kinaweza ikawa kinasababisha wewe kila siku ukawa unalalamika kwa nini unaumwa typhoid. Twendeni mtaani. Kupitia Afya Check Mtaani leo hii basi tumepata bahati ya kuwasiliana na ndugu yetu Alphonse ambaye alituandikia message kupitia www.afyacheck.co.tz na kutueleza kuhusiana na tatizo lake la muda mrefu la ugonjwa wa typhoid fever ambao amekuwa akiupata mara kwa mara, na anasema wazi kwamba yeye anadhani ni keria kabisa wa ugonjwa huu wa typhoid fever. Baadaye kutuliza hili swali, tukaona basi itakuwa haki kama tutakuja kuzungumza nanyi kuhusiana na ugonjwa huu. Sasa leo hii basi kupitia Afya Check Mtaani na mazingira ambayo tumeyatembelea, tutataka tuzungumzie ugonjwa wa typhoid fever. Typhoid fever ni ugonjwa ambao wengi wetu tunaufahamu kwa sababu tumeupata mara nyingi. Tunajua kwenye hospitali zetu mara nyingi kabisa ukikuta hauna malaria basi utapimwa typhoid. Na ukipimwa typhoid karibu mara zote utaonekana una typhoid, utatibiwa kwa typhoid. Sasa typhoid ni nini? Na ni ugonjwa wa aina gani na unatokea vipi? Typhoid ni ugonjwa ambao unapatikana kwa wingi sana kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu. Na mara nyingi typhoid fever huonekana kwenye eneo ambalo tayari lina ugonjwa wa typhoid. Nikimaanisha kwamba kuna uwezekano wa moja kwa moja kwamba ukiwepo ugonjwa huu wa typhoid basi wewe una hatari ya kupata ugonjwa huu katika kipindi fulani kwenye maisha yako. Kwa sababu moja, nayo ni kwamba ugonjwa huu unaambukiza na unaweza kubaki kwenye eneo hilo kwa muda mrefu sana. Ugonjwa wa typhoid fever unaambukizwa na kimelea aina ya bakteria kwa jina kinaitwa Salmonella typhi, au kwa kifupi wanapenda kumuita Salmonella. Salmonella ni bakteria ambaye mara zote huwa anakaa kwenye chakula au maji ambayo yanakuwa yamekibeba. Yaani yamebeba kimelea hiki. Na kimelea hiki huwa kinatoka kwenye choo kikubwa cha mtu ambaye tayari alishaambukizwa ugonjwa huu. Hapo utagundua kwa nini nilikuwa nasema kwamba utagundua sehemu ambayo ina typhoid fever, basi watu wengi zaidi wanapataga typhoid fever kutokana na eneo hilo. Kwa sababu
ni lazima kuwe kuna kinyesi ambacho kimebeba mdudu huyu, yani anaitwa Salmonella typhi, na wewe ule chakula ambacho kitakuwa kimepata sehemu ya choo hiki ambacho kinakuwa kimebeba kimelea hiki. Utagundua kwamba ni rahisi sana kwenye zile jamii ambazo zimejikusanya kuweza kusambaa kwa ugonjwa huu, hasa kwenye maeneo ambayo yana matatizo ya maji au yanapata chakula chake kutoka kwenye sehemu moja. Sasa ugonjwa huu wa typhoid mara nyingi unaanzia pale ambapo kimelea hiki cha typhoid kinakuwa kimeingia kwenye mwili wa mwanadamu. Kinapoingia kwenye mwili wako, kinaenda moja kwa moja kwenye mfumo wa mmeng'enyo na uoga, kinaenda mpaka kwenye utumbo mwembamba. Kinapofika kwenye utumbo mwembamba, utafuta namna ya kutoboa na kutoka nje ya utumbo mwembamba, na kinaingia kwenye damu. Kinapoingia kwenye damu, basi damu hii ukisafirisha mpaka kwenye chembe hai. Na kinapoingia kwenye, kinapofika kwenye chembe hai, kuingia ndani ya chembe hai, yani cell, na kugawanyika mule ndani, kizaliana na kutengeneza watoto. Kinapomaliza kuzaliana, basi upasua chembe hai hii na hurudi moja kwa moja kwenye damu. Kinaporudi kwenye damu, sasa ndio mara nyingi tunapoanza kuona dalili za ugonjwa wa typhoid, kwa sababu sio tu kinarudi kama kiumbe, lakini kinarudi na matokeo yote ya sumu ambazo kinakuwa kimezizalisha wakati ule kinajaribu kuzalisha na kuendeleza kizazi chake. Dalili kubwa za ugonjwa wa typhoid fever huwa mara nyingi ni homa, ambayo huwa ni kubwa sana. Tumbo litakuwa linauma, utakuwa unajisikia vibaya, utakuwa unasikia kichefuchefu, na mara nyingi zinafanana sana na zile dalili za malaria, kwa sababu tu ya kwamba sio tu unapata homa, lakini pia unaweza kusikia mwili wako unachoka na viungo vyako vya mwili vinashindwa kufanya shughuli zake za kawaida. Sasa kwa nini tunasema typhoid fever imefanana sana na malaria? Sio tu dalili hizo mbili, lakini pia kuna ile hali nyingine ya kusikia kama vile umejichokea, unajua viungo vinauma, ndio dalili za malaria. Ndio maana utagundua ukienda hospitalini, utakapomwambia daktari, bwana mimi ninadhani nina malaria, akikosa malaria, akipima malaria akakuta hauna, ataenda moja kwa moja kuangalia typhoid fever. Jina langu naitwa Zubeda Rashidi. Nafanya biashara ya vyakula kwa kama mwaka wa 10. Naona eneo letu la kazi ni safi, maana yake tunajitahidi. Kusema kweli mimi sijatembelea sehemu nyingine. Nikaelewa kuwa kuna usafi aina gani tofauti na hapa. Lakini naona kwetu ni kusafi, maana yake mazingira ya vyakula tunaandaa vizuri. Chakula tunaandaa kupika, kwenye kupika ukimaliza kupika kuna ile kulisha wateja, kuna maji ya moto ya kuoshea vyombo, ya kunawa, ya kukunywa, pia tunachemsha, lakini kuna wateja ambao wanatumia maji yao sasa hivi ya wananunua. Wale wasiopenda ndio tunachemsha, tunawapa ya kwetu ambayo yamechemshwa. Sahani zetu ni za udongo na maplate. Maji tunayotumia hatuletei maji ya madumu, isipokuwa tunaenda bombani wenyewe tunachota. Toka nimeanza kufanya kazi hapa muda wa miaka 10 hajawahi kutokea maradhi aina yoyote. Ugonjwa typhoid unaambukizwa na maji ya kunywa na vitu ambavyo vinaitwa kachumbari, ambavyo ni vitu vibichi. Unaambukiza ugonjwa wa typhoid. Na wote watakuwa wanafahamu, either kichwa vichwa vya watu vinakuwa tofauti. Unakuta mwingine atakuwa atajibu kama anavyojua mwenyewe. Unajua ugonjwa unatokana na mtu kama achawai kumdokeza au mwanae. Lakini kama mwingine hajawahi kuumwa anaweza kukuambia mimi ugonjwa wa typhoid siujui. Ukitaka kujizuia ugonjwa wa typhoid inabidi unywe maji ya kuchemsha ambayo yamehifadhiwa vizuri na vyakula vya moto na kachumbari. Kachumbari uepukane nayo. Kwamba umeendelea kujifunza taratibu vile ambavyo sisi tunavifahamu, na kwamba wa leo hii ni tofauti sana na wewe wa jana, kwa sababu leo umejua typhoid fever ikoje, umefahamu mtoto anakuja na kupo wiki ya 7, lakini pia umefahamu mambo mbalimbali kuhusiana na ujauzito na afya nzima inayokuwa inaendelea wakati wa ujauzito. Sasa ni matumaini yangu kwamba wiki ijayo utakuwa pamoja na mimi, lakini kabla ya kukutana na mimi wiki ijayo utakuwa umewasiliana na mimi kupitia platforms mbalimbali ambazo tunaendelea kuzizungumza. Kumbuka Afrotech ina website kama unavyoiona hapo, lakini pia tuko kwenye Facebook na Twitter. Na ukiona pia bado ni ngumu, bado unaweza kutupata kwa kuandika neno afya na kuandika swali lako au maoni yako, alafu kisha maliza
tutumie kupitia 15678 na sisi vyote hivyo tutavipata, na tutaendelea kuwasiliana na wewe na kufanya kile ambacho wewe unaamini tutaendelea kukifanya kitasababisha kipindi uendelee kukimiliki wewe, kwa sababu hilo ndio lengo letu. Mpaka wiki ijayo, na watakieni wote usiku mwema. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, ituze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, ituze, elimika juu ya afya yako.